La magavana limewashtumu maseneta hasa kamati ya uhasibu wa umma kwa kuendelea kuwatolea vitisho magavana hao kuwalaghai kifedha na kuwadhalilisha. Hii ni kufuatia hatua ya kujaribu kumkamata gavana wa Nairobi Johnson Arthur Sakaja kwa kukosa kufika mbele ya kamati hiyo. Kulingana na mwenyekiti wa kamati hiyo Ahmed Abdullahi, hatua hiyo inakwenda kinyume na sheria. Haya yanajiri huku gavana Johnson Sakaja akijiwasilisha katika bunge la Seneti. Victor Kayanda anaarifu. Hatua ya makachero wa idara ya DCI kuvamia makao makuu ya kaunti ya Nairobi wakimsaka gavana Johnson Sakaja kwa madai ya kukaidi maagizo ya kufika mbele ya kamati ya Seneti kuhusu uhasibu imeonekana kuzidisha uhasama kati ya magavana na maseneta, haswa wanachama wa kamati ya uhasibu wa fedha za umma. We kept being reminded that Senate has the powers of a High Court judge in summoning. Have you ever seen a High Court judge behaving in court the way some of these senators behave in Senate? Gavana Sakaja aliyefika na kufanya mazungumzo na uongozi wa Seneti akisimama kidete kuwa hatafika mbele ya kamati hiyo hadi pale utata uliopo utasuluhishwa kikamilifu. We need to resolve that issue. We've been very much willing to go through that. The first 5 years of Nairobi County had disclaimer opinion reports negative. The next 5 were adverse. My reports are clean, they're qualified, you know. And so that is not the issue. So singling out one county out of 30 for obvious reasons, maybe it's because I'm close to the Senate, is not a fair thing to do. Baraza la magavana kwa upande wake umeshtumu kamati hiyo kwa kuendeleza mashambulizi dhidi ya magavana na kuilaumu idara ya polisi kwa kushirikiana na maseneta kuwadhalilisha viongozi hao wa ugatuzi. We're being grown-ups as governors here. We're being grown-ups. If we were not conscious of protecting the integrity of that house, we could have played it out in the public court with respect to evidence that we have. If it were possible for that committee to write to governors and say, we have invited you to come and speak, however, the following 4 senators will not be in the committee, we will appear, because that is our problem. Because you cannot continue engaging people who engage you on a different level that is not lawful. You cannot arrest a governor on the basis of a letter from the Senate clerk. So we want to tell our policemen not to be misused. This is a political matter. It's a political standoff. When it goes legal, we'll play it in court. Mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ndiye gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi anasema magavana 3 pekee kati ya magavana 29 waliotakiwa kufika mbele ya kamati hiyo siku ya Jumatatu walifika na kukataa kuendelea na kikao hicho. Amewatetea magavana waliodinda kujiwasilisha mbele ya kamati hiyo. The committee continues behaving in a very intransigent manner and they continue to embarrass themselves. Because when you summon governors and they don't show up, or those who show up refuse to prosecute the matter, they're also embarrassing themselves. Magavana hao wameshikilia kuwa msimamo wao unasalia huo huo, kwamba hawatahudhuria vikao vya kamati hiyo ya Seneti hadi maseneta 4 waliotajwa kuwa vinara wa ulaghai watakapoondolewa. Victor Kayanda, Undugu TV.